kufuatia majaribio ya kuwafurusha kutoka makwao na jamii nyingine. Licha ya vyombo vya usalama kuorodhesha kaunti ya Narok miongoni mwa maeneo yaliyo na hatari ya kuzuka kwa machafuko wakati huu wa uchaguzi, tayari wakazi hasa wale waliokuwa waathiriwa mwaka 2007 wanaishi kwa hofu na wasiwasi. Wakazi hao wanadai kuwa wamekuwa wakitishiwa na kuvamiwa na watu wasiojulikana kutoka jamii jirani wakiwataka kuondoka. Baadhi yao wanasema imewabidi kuuza mali yao kutafuta makazi salama. Arabu tukaona watu wanakuja wanajaa hapa wako na mikuki na jora, wamejipaka rangi ya dhiriga, hii rangi nyekundu uwezi kumujua. Sababu si watu wa kutoka Kajiado au huko nini Marsabit wamekuja kutupiga. Ni wale walikuwa hapa, walikuwa najua. Sababu hata sasa tunaambio mahali tumenunua mashamba tuondolewe madoa. Sisi hatuna haki, sisi si wa Kenya. Wakazi hao wanadai kuwa wamekuwa wakivamiwa mara kwa mara, kupigwa na kujeruhiwa wakitakiwa kuondoka katika mashamba yao, ingawa wao ndio wamiliki halali. Sumaili alikuwa ni mzee wa kazi ya veterinary. Akatoka kazini akasema aoge kwake. Kuoga alikutwa kwa nyumba kwa babu akiwa uji. Akatolewa hapo na mikuki na jora akakatakatwa akawekwa pale. Akarara hapo. Aidha wanadai imekuwa ni hulka ya jamii jirani kuwafukuza kila wakati wa uchaguzi, jamii jirani zikidai kuwa wao sio wenyeji. Kwa sababu hiyo wanataka serikali kuingilia kati na kuwanusuru. Tukaenda huko kwa CID, mimi nikiwa na mzee wangu. Tukasema tumekutwa huko na hakuna msaada. Tukaambia mama, kama maji yamesamuka upande yote, uli atakutwa na maji hiyo ataungua. Sasa sisi nataka kuuliza Bwana Uhuru, wewe ni wa maana na Mungu akubariki. Na mimi sijaona rais mwingine kama wewe katika Kenya. Na ile shida tumepata hapa. Nataka wewe usikie uigai. Nataka wewe usikie. Sisi tumekula shida ya kutosha. Miongoni mwa asasi zilizotahadharisha Wakenya kuhusiana na uwezekano wa kuzuka kwa ghasia baada ya uchaguzi ni Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano, waangalizi wa Jumuiya ya Ulaya na shirika la waangalizi wa uchaguzi la ILOG. Willy Lusige, KTN News. Bila shaka mtazamaji, Mungu linusuru taifa na Wakenya wote wakati ambapo tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu.